Neno swala kwenye Kiarabu kwa swadi ndio ibada hii inayoanza kwa takbiratul ihram na inafungwa kwa kutoa salamu, ndio inaitwa hivyo swala. Haiitwi sala. Sawa. Na sijui yuko kwenye Kiswahili, lakini swala maana yake ni ambayo imetokana na maombi, kumuomba Mwenyezi Mungu kwenye lugha ya Kiarabu. Lakini sasa kwenye istilahi yetu ya Kiislamu, ukisema swala ni maneno na vitendo maalum vinavyofunguliwa kwa takbiratul ihram, Allahu Akbar, na vinafungwa kwa assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hiyo ni hiyo. Lakini imezoeleka, watu wanasema, wengine nakwenda kusali, watu wanasema, wengine wanasema nakwenda kuswali, lakini mimi ningependa zaidi kuswali na swala badala ya kusali na sala.